ile kiti tunaona sisi haina muhimu kwetu mahali tumefika saa hizi ni kiti kama ya women lab. Kiti ya women lab, lakini katiba inakubalia juu ya gender. Women lab tukue represented by women lab. Lakini mimi ningeulizwa personally kama kuna kitu ya kubadilisha katiba. Kama kuna mahali tutaenda tubadilisha katiba. Ni kiti ya women lab itolewe, idua wena kabisa. Lakini kiti ya MCA, wacha ikae. MCA diyo mtu tunaonanga kila siku. Atuonangi governor kila siku. MCA ndiye tunatuma. So, kama kuna kiti inafaa kubadilishwa pekee ni kiti ya women lab. Hizo vitu zingine wachane na zenyewe. Juu sasa wakitolea kiti ya MCA, kuona governor si rahisi. Lakini MCA ndiye oversight. Governor hawezi kuwa na implement kila kitu na kuwa oversight. Tunataka MCA kuwa hapo ndiyo macho ya mwananchi. Governor akipatiwa pesa alete mlandi, MCA ndiye anaenda kuangalia mlandi. Kwa hivyo sisi tunatosheka na hizo vitu zikuwe hivyo. Juu hata tukitoa vitu za MCA, tutatoa MCA lakini huyu mwenye atuambia tutoe kiti ya MCA anataka kiti ya prime minister. Huyu MCA tutampeleka wapi? Lambda watuambia tutoe viti za MCA lakini hakuna kiti ya prime minister wataongezea. Ibaki tu system vyenye iko. Tutoe hizo vitu na system ibaki vyenye iko. Si kusema tupunguze hizi tuongezee hizi zingine. Hapana. Ile kiti pekee tunaona haina maana Kenya pekee ni kiti ya women lab. Lakini juu ya agenda lazima itakuwa. Lakini naweza taka sana nani MP soenda wakae chini. Wajiulize kwa nini Rwanda MP wa wanawake ni wengi kuliko wa wanaume. Wajiulize hivyo pekee. Hata huku Kenya tunaweza kuwa na MP wengi sana wa wanawake kuliko wanaume. Jiulize ni wapi wanawake walikosea wasipatiwe viti. Lakini sasa kusema viti zipunguze mimi hiyo sioni ikiwa shida.